imeshaanza kushuka. Unamwamini Mungu ndio, lakini kimaisha unaona Yesu hawezi tena. Ulikuwa unamwamini Mungu ndio, kwamba atakupa mchumba na mapepo unayakemea, lakini tayari umeanza kujirahisisha kwa namna fulani hivi, kwa sababu imani imeshakufa au imemegeka. Sasa Yesu anaketi na wenye imani. Kwa hiyo lazima tuanzie kule. Inawezekana kihuduma ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, lakini huduma imeanza kumegeka. Lakini kiibada ulikuwaje? Kiakili unaweza ukawa umepungua kiakili. Akili yako inavyowaza sasa hivi na mawazo na hisia zinazokuja, au mawasiliano yako na Mungu, zile connection, hivi vitu vikoje? Baba akasema, mwanangu, mtu wako wa ndani anaweza kupungua, kuzimia, kuwa maututi. Haleluya. Mimi nimekutana na watu ambao tuko nao kanisani, wanatoa, lakini ukikaa naye kumbe ni maututi kiimani. Anasema hata kuomba siwezi tena. Hivyo unavyoniona mtumishi, ila mkisema turuke juu, lakini huku ndani mwingine anasema nimekuwa mwaminifu kutoa sadaka miaka yote hii, sioni chochote. Mkikutana naye, jamani, wangapi wamemwona Bwana? Safari hii kama hujamuona usinyooshe, mwambie Yesu, siwezi kujidanganya nafsi yangu. Ukiona umechoka, umekata tamaa ya maisha, umeona mambo hayaendi, umepambana, umefika mahala nafsi yako imezimia, usijifanyishe. Mwambie Yesu, kutana na utu wangu wa ndani. Kama Mungu atatoa nafasi hapa, asema jamani, watu wastahili, njoo. Sikiliza, hapa kwenye kongamano hili hatushangaani, umeelewa? Na mimi ninayehubiri hapa vinanigusa, nikitoka hapa na mimi nagalagala. Usiseme sasa wahubiri mwenyewe hoi. Sikiliza, mtu wangu wa ndani nataka aguswe.